Mimi nataka kushukuru wewe kwa kukuja hapa Bangali leo. Leo asubuhi nikitoka Nairobi nikiambia watu ya Garissa nakuja Bangali, wananiuliza nakuja kufanya nini? Wanasema mimi nikiambia hao nakuja ku receive the president, wanashangaa ni nini president anakuja kufanya Bangali. Ni maajabu kwao president akuje Bangali. Na so tunashukuru umechukua your time kukuja hapa. Your Excellency, kama viongozi kutoka hii region, tunakuhakikishia ya kwamba sisi tuko na wewe bega kwa bega, nyuma yako. Tumesimama na wewe during the finance bill passing, lakini ile mambo yote tulipanga au wala ulipanga yameharibiwa na watu ambao walikuwa nataka kushika wewe mguu so that you don't progress this country forward. Your Excellency, ulipatia hii, you have ceded a lot of grounds. Na umekubali kuongea na Wakenya. Na hiko wale wanakataa, wanasema baka saa hii hatuongei. What is the alternative to talking? The question I'm asking. What is the alternative to dialogue? Inamaanisha bado wanataka nini? Anarchy. Na wale wanataka anarchy, Your Excellency, ni wale waliharibu hii nchi tangu 1963. Baka waleo na hawataki wewe utengeneza yale yale waliharibu. Mimi nataka kuambia Wakenya ya kwamba hii nchi ambayo inaitwa Kenya is the only hope for the Black Africa continent. The only hope ile tuko nayo nchi ni hii nchi ya Kenya. Ukiangalia majirani zetu, Somalia, Ethiopia, Sudan, Southern Sudan, Congo, Rwanda, Burundi, you all know yale shida wako nayo. Sasa Kenya ikianguka, ni Afrika ndio itakuwa imeanguka. Wakenya mjue namna hiyo, hii nchi ni tegemeo ya Afrika yote. So sisi kama viongozi tuko na wewe. Endesha hii mambo, wewe ni tick 2032 tukutane na yule mtu anataka kusimama president.